Braza. Hola, Nola. Hii ndo dawa kabisa yani. Hiyo inatibu magonjwa yote yani. Hapo sasa yule mrembo wako yuko aje bana? Pale ka mrembo Masi. Masi ni siku mingi sijamuona. Nani? Masi? Masi, Ah, Masi achana huyo. Ndio mdema na leta za huko. Usiniambie uliachana. Ai. Bwana kana mimi na demu. Ah, nipe hiyo story basi ujadiliane. Ndio anasumbua jo. Unajua mimi nilikaa hivi pia mimi ni msie ati mambo iko poa. Nilikaa tu hivi nikakumbuka yule ni. Unakumbuka huyu Recho? Recho sasa tumekaa hivi tumesumbuana. Sasa tumekuwa tu hapo siku nyingine kwa nyumba tu hapo na scroll tu kwa phone yake nikapata picha fulani ya msee hapo Bazenga. Nikamuuliza na huyu ni nani Recho? Niambia aje? Ati ni mzee wake akiwa kijana. Kamuuliza kwa nini hiyo time babake akiwa kijana kulikuwa na mask. Yana ni beba tu fara. So mimi kajiita tu kwa mkutano nikasema acha nirudie shiu. Unajua mtu kunini kurudia ex ni kama kulipa deni ya fuliza. Asiende. Huyo wako tukupe ngapi ndio umwache? Kwanza kwa demu duda. Unaweza taka kama ngapi hapo? Wacha tu hadi kwa demu amenigonga kichwa hiyo. Wacha hata pesa. Mtu ataka nipatie tu ma kudo kinipatie tu mawaida mzuri. Yaani ukitoa tu advice nzuri ya huko. Kabisa. Ai. Kwanza tu unachelewa. Sinaniaminiani aje. Acha mazee ni. Sisi kwa nguvu. Nianguje. Sister. Sasa. Mazee si mwepo kwani una ama? Vile tu umebeba. Umebeba tu. Yaani hiyo hali imeweza tu kabisa. Unafanana na kadem fulani mimi ukaona tu pale nyumbani. So nimekuwa tu pale nikija kuja nikakuona nikaamua nikuje nikufuate nikuulize kwani utaolewa lini. Maana siku mingi nakuona tu pale nyumbani, miaka tu inasonga. Mimi nashindwa fomu kwani ni gani? Sikukumbuki kabisa. Sasa ndo nilikuwa nataka kujua. Maana ni kama nakuonanga tu pale nyumbani, sina uhakika vizuri. Unajua shida? Ni kama nishaimusikia mahali. Shiro si bibia. Za, huyo Shiro ni kama Shiro ni mimi na mimi ni bibia. Bibi yangu? Dunia simama nishuke. Mungu wangu. Hapa imechoka.